Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Vokedida. Karibuni sana tuko hapa side ya Kiandutu, tunataka kupiga house tour. Asante, karibuni. Tembee, uone venye hizi nyumba za Kiandutu, how they are. Watu wanasema wasee wanakaa huku ni maskini. We're just trying to figure it out. Karibuni. Kitchen, cameraman, pole sana, jinsi maisha. Tuenda kukunywa mbele. Yeah, ni tu vitu kidogo kidogo zake za kutumia, viatu vya kusikia. Ah, tukipiga kwa viatu. Viatu pia he knows how to choose. Tukiangalia viatu mingi hapa zenye naangalia, naona they are worth 3500 kwenda juu. Naona Air Force, naona Timberland, yeah, naona Jordan. Yeah. We have the music instrument. The house is well arranged. Yeah. What? I do a nice visit. Yeah, and that's what Kiandutu house tour. I'm going to sana. Cooking on a life is soft. What you can drink. Anyway, welcome to my YouTube channel. Next time, we'll be ready.